Leo kumekuwapo na story kubwa sana katika mitandao ya kijamii, hasa huko Instagram, Facebook na Twitter, lakini moja kati ya story kubwa kupitia mtandao wa Instagram ni kumhusu Zamaradi Mketema, ambaye of course alikuwa ni mfanyakazi wa Clouds FM, alikuwa akifanya kazi kama mtangazaji katika kipindi cha Take One. Kilikuwa ni kipindi ambacho kinahusu mambo ya movie za kibongo. Hivyo kwa kiasi kikubwa watu wengi waliweza kumpenda Zamaradi kutokana na weledi wake katika utangazaji na kukuza industry nzima ya bongo movie na sanaa kwa ujumla nchini Tanzania. Na sasa ni masaa kadhaa yameweza kupita baada ya Zamaradi Mketema kuweza kuposti baadhi ya picha za au public figures, ama naweza nikasema mastaa wa nchini Tanzania, ambapo kuna Diamond, Millard yayo na wengine wengi sana, katika hashtag yake kubwa ambayo alikuwa akisema kikao cha wapambanaji. Kwa hiyo ameweza kuandika waraka, naweza nikasema waraka mrefu kuhusiana na hao watu ambao ameweza kuwataja. Katika moja kati ya hao aliweza kuwa mention katika posti yake, mtu wa kwanza alikuwa ni Diamond, ama Diamond Platinum, ama kiongozi wa record label ya Wasafi. Aliweza kuandika kwamba ili kitu kiwe na thamani lazima kiwe na ukweli ndani yake, na hata siku moja huwezi kukwepa ukweli, haijalishi ukweli huo utaangaliwa vipi. Ukizungumzia mapambano ya ukweli kwa vijana, na yaona kupitia Nasibu Abdul, kijana aliyetokea Tandale, akatumia muziki kama njia ya kujikomboa. Hakufanya tu muziki kama unavyofanywa na wengine, ila aliongeza ubunifu ndani yake, sababu alijua ili nionekane lazima niwe extraordinary. Hakuwa na dogo kwenye lolote aliloweza kulifanya, na hakudharau nafasi yoyote aliyoweza kupewa, na ikafanya wengi wengine wafuate nyayo zake alizozipitia. Haikuwa rahisi pia, maana katika mambo yasiyopatikana kiurahisi ni kuigwa ama kufuatwa. Alipambana kuonesha utofauti wake, alipambana kupigania thamani yake, alipambana kuhakikisha ukubwa wake, na leo tunamtambua kama icon wa muziki wetu wa Tanzania, ambaye hajaishia hapo tu, ila ameugeuza muziki biashara kubwa inayotengeneza mifereji ya riziki kwenye nyumba nyingi. Pamoja na riziki iliyotokana na muziki, akaona endelee kutumia nafasi yake ya ukubwa kuangalia upande mwingine wa shilingi. Akaingia kwenye biashara ya media, biashara inayoendelea kutiririsha ajira kwa wengi wa rika na kaliba tofauti. Hayo yote ni mapambano, na ningekuwa waajabu kama nisingemtaja kama mfano bora wa vijana kwenye swala la upambanaji. Ameiweka Tandale kwenye ramani ya peke yake, kiasi leo kitaja Tandale na sura yake inakuja pia. Tena sura inayoongea ushindi na mafanikio, sura ya Diamond Platinum. Na kwa heshima ya kipekee napenda kumtambua kama mmoja wa wapambanaji aliyotokea zero mpaka leo tunamwona shujaa, na kwa hilo anafuzu moja kwa moja kuingia katika kikao cha wapambanaji. Lakini hakuweza kuishia kwa Diamond Platinum peke yake, akaweza kuandika na kummention Millard yayo, ambaye pia ni mtangazaji wa Clouds FM kupitia kipindi cha Amplifier, lakini pia ana media yake. Akaweza kuandika kwamba nakumbuka zamani wakati niko Clouds nikimaliza kufanya interviews za Take One, ulikuwa ukiziomba kuweka kwenye YouTube channel yako. Sikuwa na noma, tena zaidi nilikuwa naona unasaidia kuzipeleka mbali zaidi, bila kujua ulichungulia fursa mapema kwenye upande huo. Na haikuwa Take One tu, ila ilikuwa kila ulichokiona habari hukukiacha, na mpaka leo hii tunasimamia na kukuangalia kama chanzo cha uhakika cha habari. Ukizungumzia wanahabari wenye heshima, uweledi na wenye kuijua kazi yao, jina lako ni la kwanza. Kikubwa watu wasichokijua, una juhudi mno. Sijawahi kuona mtu mwenye effort za namna yako. Nimefanya kazi na watu wengi sana, lakini kwa upande huo sina wa kumfananisha naye, na ndio maana leo na kuangalia kama mtangazaji mwenye followers wengi kuliko wote Tanzania, sababu ili upate habari za uhakika lazima upite kwenye ukurasa wako ama kwenye peji yako. Baadhi ya mapambano yako nimeyashuhudia, lakini pia matokeo yako yanaonekana. From the humble beginning to where you are now, sio kitu rahisi. Kitu ambacho nataka niwaambie vijana wengi wanaotamani kuwa kama wewe ni juhudi kubwa ulionayo. Wasitamani wakalala ndani tu, ni swala la kutoka jasho kufika ulipofika.
Najua hiki ni kile tulichokiona sababu kilikuwa wazi, lakini kuna mengi huenda hatuyajui ambayo ni siri itakayomsogeza kijana anayepambana kuwa kama wewe kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Na ningetamani ushiriki kwenye kikao cha wapambanaji kugawa taaluma hiyo ili kesho tuwe na wakina Millard hayo wengi zaidi. Kwa dhati kabisa ningependa kutambua kama mpambanaji ati Millard hayo uliona fursa mapema ukaidaka na kwenda nayo katika kasi ya ajabu. Heshima kwako. Sawa, akaweza kumaliza kwa style kama hiyo kwa kuweza kumzungumzia Millard katika vile ambavyo yeye anamfahamu na katika kuendeleza ile hashtag yake ya kikao cha wapambanaji. Sasa akaenda kwa upande wa pili na kumzungumzia Majizo ambaye kwa sasa ni jamaa ambaye yuko katika uongozi wa redio ya AFM. Sasa moja kwa moja akaandika kwamba hakuwa anaitwa bosi mwanzo, ila alikuwa akiita wengine boss, huku akishughulisha na mambo yake ya muziki kupitia kazi yake ya udj. Jina la DJ Majay ama DJ Majizo tulijua zaidi akiwa kama mwajiriwa wa redio moja Tanzania, ambapo alikuwa akiagizwa kama wanavyoagizwa watu wengine. Katika rada zake aliangalia akaona huu sio mwisho wangu, kuna sehemu nataka kufika, lakini hakutamani tu, alianza kuipambania, na leo hii kwa heshima zote akaingia kwenye viunzi vya EFM. Kila mmoja anatambua ni nani kaingia. Amekuwa mmiliki wa moja kati ya radio station zinazofanya vizuri kwa sasa Tanzania, na ameweza kutoa ajira kwa wengine wengi mno na kuwaweka vijana wengi kwenye ramani, huku akisaidia kutimiza ndoto zao. Huu ni upambanaji na ule usemi unaosema even sky is not the limit. Ndiyo tunauona kwa watu wa namna hii, kutoka kwa mwajiriwa mpaka mwajiri, mfanyakazi wa kawaida mpaka bosi, DJ mpaka CEO, na sio CEO tu ila CEO wa kampuni kubwa. Kiufupi amepasua anga na leo anaongea lugha moja na watu aliokuwa akiwaangalia kama mfano wakati huo. Nataka niseme tu mifano ya namna hii ni hai na inaongeza motisha kwa vijana wengi wengine, na niseme tu natamani kumuona kwenye kikao cha wapambanaji akitoa hamasa kwa wengine na kuwapa moyo wa kutokata tamaa, huku akiwapa njia chache za ushindi. Majay ameweza, ni kijana mwenye umri kama vijana wengine, amepigana, amepambana na leo tunamtambua kama boss. Ni vipi tukose madini ya watu wa namna hii? Kwa heshima ya pekee na kupa tunu ya upambanaji, wewe ni mfano bora kwa vijana wengi mno. Sijaumbwa kubania sifa, na leo nitasema wazi, maana matokeo tumeyaona. Heshima yako brother, wewe ni mpambanaji ati Majizo. Akaweza kumaliza kwa kuandika hivyo, japokuwa macelebrity walikuwa ni wengi sana, lakini hao ni baadhi tu ya macelebrity watatu ambao Zamaradi mketema katika hashtag yake ya kikao cha wapambanaji ameweza kuwa mention, kuwaonesha kile ambacho wameweza kufanikiwa na pale ambapo waliweza kuanzia mpaka walipo sasa. Karibu sana, hii ni Real Time TV. Ilikuwa wa ukweli ama kuwa wa uhakika na kupata story mbalimbali on time, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kweli, na hii ndio time ya wapambanaji. Karibu sana. See you next time. Tutakutana tena hapa hapa. Bye bye.